Ah, ni wewe. Niabie rasta. Mimi. Ni wewe wewe unauzaga magari huku. Ah, wewe nimekutafutia ingine hapa. Eh. Hii hata ni mpya. Hii ndio unaniuzia? Hii gari ni mpya. Gari ndio hii hapa. Kwanza ni convertible. Walai. Inaweza kuwa matatu masaa yote hii. Nilisikia tu ndio uliuzia kin exclusive. Ah, hii kwanza unaona hii exclusive hii. Eh. Hii usijali. Hii tulitoa mahali. Eh. Hii mashimo yake achana nayo. Sasa hata mimi kwanza unatolea kwa mashini. Hii ndio unaniuzia kitu kama ya Dolphin. Unaona hii ya Dolphin hii? Hii inaweza piga kwa jaba mpaka ustuke. Ai, hii ndio unataka kulipa. Hii gari ni hii gari ni baya. Hii ndio inakaa exclusive. Hii mimi wewe kuja. Hii na watu DJ inaweza kuwa matatu masaa yote. Unasikia? Oh. Hii itakupa baraka. Hii hata iko na mulika mimi kuja uone. Eh. Hii mtu hawezi kuingia usiku inajichuga peke yake. Wallahi. Eh, kuna kichugi, unaona? Hii hata ni ya energy. Wacha makelele. Oh, pole. Unaona hata hii tairi jaika jaga chini. Hii ni tairi mpya. Yenyewe. Hii tumeimport juzi hii. Eh. Hii ilikuja juzi na mask. Wallahi. Hizi zimekuja na mask. Hizi ni za juzi juzi. Eh. Naona kifungu hata ya. Hii unaona venye nimeiwekea reflector. Hii si uchafu boss. Hii ni rangi tulisprash hivi ndio ilete coloring matter. Kwani ni mnauza rain bama mnauza gari? Siana hivi pia iko na stigma kuja wale. Eh? Hii ni stigma yake hii. Stigma. Sasa stigma ni ya kufanya nini? Sijali ni ya kuistigment, ni ya kuifanya ikuwe stable hapa nyuma. Eh. Siana hivi. Sasa si tuangalie ndani? Ah ah, wacha mambo ya ndani. Niko na kifungu ya base. Niko na kifungu ya base, ni confuse ya base na ya hii. Sasa unanipima na hata una kifungu ya gari. Sasa unaniuziaje gari una kifungu? Gari ama ni wewe unauza gari? Sikatai boss, ni wewe unauza lakini. Mimi ama wewe? Mbona unakumara na customer? Mimi ndio maana nataka kukuuzia kitu. Sasa boss, ndio unaweka hapa kwa biashara. Sikatai, mimi nataka tu kuona ndani ndio tujue venye iko. Chukulia, chukulia tu ndani vizuri. Unaona kwanza ndani venye viti ni mpya? Eh? Unaona venye viti ni mpya ndani? Ni mpya lakini boss, hapo kidogo unakaa unanicheza. Eh? Gari nataka lakini si wewe unaniambia mpaka ni convertible. Nilisikia uliuzia mpaka kina hotel uliwafanyia hivi. Ndio utilie gari yake ya kwanza. Ile nyari ya pia ndani yako na smoke kidogo. Nimemuuzia. Nani mwingine unataka nikwambie nimeuzia gari? Mimi sitaki watu muuzie, mimi nataka gari. Eh. Upate kitabu. Eh. Nilimuuzia gari. Sasa hizi kitu yake kuzia kwa kitabu. Nilijua itatoshea. Ah. Eh, hivi ndio anataka gari lakini haendi pata gari na hawa sana. Eh hey, boss mimi nikaendaenda tu mimi hii sitaki wakati utapata nyingine wewe ni stue. Asta wacha mapo mingi. Rasta unaenda tu hivyo kweli. Basi siwache basi viwing fi. Si hata viwing hata mtu akiona maiti anatoaga sadaka. Si utoe tu basi viwing fi kweli. Eh. Viwing fi sure. Ya kuona body. Viwing fi. Ya kuona body ya gari. Ah hii body ya gari hata imechapa sana hata ya nini kagi. Usidifanye hivyo kweli Rasta. Tuongea. Rasta. Tuongea. Pereka hiyo kichwa chako huko inakaa gabut. Energy Radio.